Mtazamaji wa Makumba International News, karibu kwenye makala ya mchambuzi wetu wa masuala ya siasa za Mashariki ya Kati, na moja kwa moja tunaenda kwenye makala ya mchambuzi wetu. Mchambuzi wetu anaanza kwa kusema mbele ya kamera Marekani ni wababe sana, ila nyuma ya kamera Marekani ni mnyonge vibaya mno, ila watu wengi hawajui tu. Marekani mbele ya kamera huwa anatoa tambo mpaka nchi dhaifu huogopa, ila nyuma ya kamera hakuna nchi inatubu kama Marekani. Anasema fuatana nami mchambuzi wako wa masuala haya ya siasa za Mashariki ya Kati. Kitu ambacho wengi hawajui ni kwamba Marekani imejijengea taswira ya nguvu ambazo haina. Hutumia maonyesho ya meli, ndege, vitisho pamoja na hotuba kali kuwatisha wenzie. Hiyo ni kuwapa ujasiri washirika na kuwatisha wapinzani, lakini wanapokuja kwenye diplomasia halisi Marekani mara nyingi huwa wanatubu sana. Ni vile tu watu wengi hawajui. Marekani huwa hataki kamera akiwa anatubu. Hutoa ahadi, motisha au madili matamu. Hujaribu kununua muda au utulivu kwa gharama ya pesa nyingi. Wakifanikiwa katika hilo, ghafla utawaona kwenye kamera na vyombo vya habari wakitamba wao, wakati nyuma ya pazia wamemwaga pesa nyingi na wametubu sana bila wewe kufahamu. Irani ilifahamu hili kwa undani kabisa, ndiyo maana hawastushwi na makelele ya mbele za kamera. Unaweza kujiuliza kwa nini Trump anataka mawasiliano na Khamenei wala hataki mawasiliano na rais wa Iran? Tambua kwamba kwa mfumo wa Irani, rais ni mtendaji wa serikali tu kama alivyo mtendaji wa mtaa wako au kata yako tu. Kiongozi mkuu ni Khamenei, ndiye mwenye maamuzi ya mwisho ya kimkakati, kuanzia jeshi, nyuklia, sera kwa Marekani. Trump anajua kabisa ukimshawishi rais bila ridhaa ya Khamenei, hakuna kitu kitapatikana. Kwa hivyo kuomba mawasiliano ya simu kwa Ayatollah Ali Khamenei ni kukiri kimya kimya nyuma ya panzia kwamba nguvu halisi ipo huko na ndiyo inapaswa kubembelezwa. Hapo ndiyo mara nyingi hutumika mazungumzo ya siri ya nyuma ya kamera. Kwa ufupi, hongo ndiyo huanza kutembea hapo. Ofa zisizosemwa hadharani mbele ya kamera hutolewa hapo. Khamenei kukataa kupokea simu ya Trump ni ujumbe mzito sana. Hawahitaji kibali chao wala heshima ya juu. Hiki si kiburi tu, bali ni mkakati. Irani imeamua, yani simple tu. Kisaikolojia, Marekani walitaka kufanya kama ambavyo wanavyoweza kufanya kwa Venezuela, kitu ambacho Irani wanajua kabisa hakiwezekani. Irani inataka Marekani ipambane kwa nguvu zake halisi, ishinde kwa gharama halisi na sio rushwa nyuma ya pazia. Ndio maana Irani imeingia na mbinu ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja, lakini si kusalimiana kwa simu au picha za kukumbatiana. Kwa ufupi, hakuna ushikaji Irani inaosema, yani Irani inaonyesha nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Marekani na Israel hapo kabla walikuwa hawajiulizi mara mbili pindi linapokuja suala la kuishambulia Irani, ila kwa sasa kwa nini hawasumbui tena kama zamani? Hapa ndio wengi wanapojidanganya. Sio kwamba Marekani haina uwezo kwa sasa. Gharama ya kuishambulia Irani ni kubwa mno. Irani si Iraki wala si Libya. Jibu la Irani halitakuwa la moja kwa moja tu, itakuwa baharini, kwa washirika, kiuchumi na kisaikolojia. Kwa mantiki hiyo, vita vya siku 12 Irani na Israel, Marekani pamoja na Waarabu imekuwa funzo kwao, na hawawezi kuingia kichwa kama zamani. Mbele ya kamera Marekani ni mbabe sana, ila nyuma ya kamera Marekani ni mnyonge vibaya mno, ila watu wengi hawajui tu. Anahitimisha kwa kusema mchambuzi wetu wa siasa za Mashariki ya Kati kwamba tuendelee kubaki naye, na sisi kama Makumba International News tunakwambia kwamba tutaendelea kubaki naye, na wewe baki na Makumba International News kwa ajili ya kupata mambo adimu ambayo huenda usiweze kuvisikia kwenye vyombo vya habari vya Mashariki au vya Magharibi. Hii hapa ni Makumba International News, channel yako namba 1 kwa ajili ya habari za kimataifa, siasa, uchumi pamoja na teknolojia.